Hii ni hadithi ya Kiswahili. Ndege wa dhahabu. Hapo zamani za kale paliishi mfalme aliyeumiliki mti wa matufaa maalum zaidi ulimwenguni. Mti huu ulizaa matunda ya dhahabu. Kila siku mkulima angehesabu matufaa na kumkabidhi mfalme. Tufaa moja hakuna. Mfalme alikasirika sana alipoambiwa kuhusu tufaa lililokosekana. Mwizi huyo lazima aadhibiwe. Usiku huo mkulima alimweka mwanawe mkubwa aulinde mti wa tufaha. Lakini ilipofika saa 6 usiku, mtoto wake mkubwa alilala. Asubuhi iliyofuata, tufaa jingine moja lilikosekana. Nitamweka mwanangu wa pili ashike zamu ya ulinzi leo. Usiku ulifika na mwana wa pili wa mkulima naye akalala ilipofika saa 6 usiku. Asubuhi iliyofuata, tufaa jingine lilikosekana. Kitinda mimba wa mkulima naye akajitolea kulinda mti usiku huo. Haya mwizi wa matufaa, jitokeze! Ilipofika saa 6 kamili, alisikia kelele angani. Na alipoangalia aliona ndege wa dhahabu halisi akipaa. Na alikuwa kidona moja ya matufaa kwa kidona chake. Mtoto wa mkulima aliruka na kumlenga kwa mkuki. Lakini mkuki huo haukumdhuru ndege huyo, bali uliangusha unyoya wa dhahabu kutoka mkiani na kisha kupaa na kuondoka. Unyoya huo wa dhahabu ulipelekwa kwa mfalme asubuhi na baraza likaitwa. Kila mtu alikubali kuwa ulikuwa na thamani zaidi ya mali ya himaya hiyo. Unyoya mmoja hauna faida yoyote kwangu. Lazima niwe na ndege mzima. Ni nani jasiri zaidi anayeweza kuniletea huyo ndege wa dhahabu? Mtoto mkubwa wa mkulima alikubali kufanya hiyo kazi. Vizuri sana! Hivyo alitoka na kwenda kumtafuta ndege wa dhahabu. Na kisha alipofika msituni, hapo kando ya msitu alimwona mbwa mwitu ameketi. Hivyo akachukua uta wake tayari kumlenga. Usije ukanifyatua, kwani nitakupa ushauri mzuri. Naijua biashara yako na kuwa unataka kutafuta ndege wa dhahabu. Kwa hiyo, nisikilize vizuri. Utafika kijijini jioni, utaiona mikahawa miwili iliyoelekeana. Mmoja ambao ukiangalia unapendeza sana, na mwingine unatisha ukiangalia. Chagua unaotisha ili ukapumzike usiku. Lakini mtoto huyo alifikiria, ni jambo gani linaloweza kumfanya mnyama kama huyu ajue kuhusu swala hili? Hivyo akamlenga mbwa mwitu kwa mkuki wake. Lakini hakumpata, na mbwa mwitu huyo akakimbia msituni. Kisha yeye akashika njia yake na kufika kwenye kijiji ambacho kulikuwa na mikahawa miwili. Kwenye mmoja ya mikahawa hiyo kulikuwa na watu waliokuwa wakiimba, kucheza na kula. Na kwenye hiyo nyingine ilikuwa chafu sana na ya kimaskini. Aliwaza, nitakuwa mjinga sana ikiwa nitakwenda kwenye nyumba ile inayotisha. Kwa hiyo alikwenda kwenye ile nyumba nzuri, akalala na kunywa kwa amani. Kisha kusahau kuhusu ndege na nchi yake pia. Muda ulipita na mtoto mkubwa hakurudi. Mtoto wa pili aliondoka na jambo lilo hilo likamkuta. Alikutana na mbwa mwitu, alimpa ushauri. Lakini alipofika kwenye nyumba mbili, kaka yake mkubwa alimuita kwenye ile nyumba nzuri. Naye akaingia ndani, akasahau kuhusu ndege wa dhahabu na nchi yake vivyo hivyo. Muda ulipita tena na kitinda mimba naye akataka kumtafuta ndege wa dhahabu. tafadhali baba, niwache niende. Lakini baba yake alikuwa mwoga. Nishawapoteza watoto wangu wawili tayari. Lakini hutanipoteza mimi baba, niamini. Hatimaye mkulima alikubali. Na alipofika msituni, alikutana na mbwa mwitu na akausikia ushauri wake. Nenda kwenye nyumba ya maskini kama unataka kumfikia ndege wa dhahabu. Asante mbwa mwitu mwenye busara. Keti kwenye mkia wangu na utasafiri haraka. Punde walifika kijijini. Mtoto huyo alikwenda kwenye nyumba ya kimaskini na kupumzika humo usiku mzima. Ilipofika asubuhi, mbwa mwitu alikuja tena na ushauri mwingine mzuri.
Sasa nenda moja kwa moja hadi utakapofika kwenye kasri, ambapo mbele yake kuna kikosi cha askari waliolala. Usiwatilie maanani. Ingia ndani ya kasri, utakiona chumba ambapo ndege wa dhahabu ameketi kwenye tundu, na karibu nalo kuna tundu la dhahabu linalopendeza. Lakini usijaribu kubadilisha tundu, la sivyo utajutia. Kisha mbwa mwitu huyo akaunyosha mkia wake, na kitinda mimba akaketi juu yake na kufika mbele ya lango la kasri. Kisha akaingia ndani na kukiona chumba kama alivyoambiwa na mbwa mwitu. Itakuwa vibaya sana kumtoa ndege huyu mzuri kwenye tundu hili baya. Lakini punde tu alipofungua mlango kulibadilisha tundu, ndege huyo alipiga kelele ambayo iliwashtua maaskari waliokuwa wamelala. Alikamatwa na kufungwa. Asubuhi iliyofuata mahakama iliketi kumhukumu, na kila kitu kiliposikilizwa lilimhukumu kifo. Ewe mfalme mwenye huruma, tafadhali usiniue. Hutaadhibiwa kwa sharti moja. Niletee farasi wa dhahabu ambaye atakimbia haraka kama upepo, na mimi nitakuacha hai na pia nikupe ndege wa dhahabu. Naye akafunga safari, kisha pia naye akakutana na mbwa mwitu. Unaona sasa kilichotokea kwa kukosa kusikiliza ushauri wangu? Ila wewe ni kijana mzuri, kwa hiyo nitakusaidia kumpata farasi wa dhahabu. Lazima uende moja kwa moja mpaka ufike kwenye kasri ambapo farasi amesimama bandani. Kando yake utamwona mwana harusi ambaye amelala. Mchukue farasi kimya kimya. Hakikisha kuiweka sehemu ya kuketi ya ngozi juu yake, na wala si ya dhahabu ambayo iko karibu naye. Kila kitu kilikwenda vizuri, lakini kijana alipomwangalia farasi alifikiria, Nitampa sehemu ya kuketi ya dhahabu. Nina hakika anastahili hilo. Lakini alipochukua kitambaa cha dhahabu, huyo bwana aliamka na kulia kwa sauti kubwa, hadi maaskari wakakimbia na kumshika na kumfunga. Na tena akahukumiwa kifo, lakini akaomba radhi tena. Ukifanikiwa kuniletea mwana wa mfalme mrembo, nitakuacha hai na utaweza kubaki na ndege na farasi. Akashika njia tena na kukutana na mbwa mwitu. Kama ungekuwa umenisikiliza, ungekuwa umeondoka na ndege na farasi. Lakini bado nitakusaidia. Nenda moja kwa moja na utafika kwenye kasri. Nenda mpaka kwake na uweze kumbusu. Ikifika saa 6 usiku, binti mfalme huenda kuoga na hata kuruhusu umuongoze. Lakini makinika, asije akakushawishi umruhusu aende akamwage baba yake na mamake. Walipofika kwenye kasri, kila kitu kilikuwa kama vile mbwa mwitu alivyosema. Na usiku wa manane, kijana huyo alikutana na mwana mfalme na kumbusu. Na binti mfalme akakubali kukimbia naye. Lakini alimwomba kwa kulia amruhusu amwage baba yake. Hatimaye alikubali. Lakini alipokwenda nyumbani kwa baba yake, alishikwa tena. Utampata binti yangu mpaka ubomoe mlima unaoliziba dirisha langu kwa muda wa siku 8. Sasa mlima huu ulikuwa mkubwa sana hadi ulimwengu mzima haukuweza kuubomoa. Na baada ya siku 7, kijana huyo alikuwa amefanya kidogo sana. Aliketi hapo bila matumaini, na pindi tu mbwa mwitu anakuja kumsaidia tena. Wewe lala, nitakufanyia kazi. Na ilipofika asubuhi, mlima haukuwepo. Mfalme mwenye furaha alimpa binti yake kwa huyo kijana, na wote wawili wakaondoka. Alafu akakutana tena na mbwa mwitu. Umeweza kuwa na wote watatu: binti mfalme, farasi na ndege. Kweli? Kivipi? Sikiliza kwa makini. Nenda kwa mfalme na umpe binti ya mfalme, na kisha atafurahi sana na utampanda farasi wa dhahabu. Kisha nyoosha mkono wako na uwaage, lakini umpe binti ya farasi mkono wa mwisho. Na kisha muinue haraka juu ya farasi na muondoke haraka uwezekanavyo.
kisha uende kwenye kasri aliko ndege yule. Nitabaki na binti mfalme mlangoni. Mwonyeshe farasi kwa farasi mkarimu, na atatoa ndege. Nasema kwamba unataka kumwangalia ili kuona kama kweli ni ndege wa dhahabu, na pindi utakapomshika mikononi, ondoka haraka. Kila kitu kilifanyika kama alivyosema mbwa mwitu. Asante rafiki yangu kwa ushauri wako mzuri. Sasa mimi nina deni lako. Kama ni hivyo, basi naomba uniue. Nini? Sitafanya kitu kama hicho. Wewe rafiki yangu. Sawa, kama unavyotaka. Lakini nitakupa ushauri mzuri. Kuwa makini na vitu viwili unaporudi. Usiwaokoe walionyongwa, na wala usiketi kando ya mto. Hadi akafika kwenye kijiji ambacho alikuwa amewacha kaka zake wawili. Na hapo alisikia kelele nyingi na mgurumo. Aliona wanaume wawili wanaokwenda kunyongwa. Kwa kutaka kujua, alisongea karibu na kuona kuwa wanaume hao wawili walikuwa kaka zake wawili ambao walikuwa wamekuwa wezi. Chukueni pesa zote zangu, lakini waacheni kaka zangu. Baada ya kuwaokoa kaka zake, wote walikwenda msituni ambako mbwa mwitu alikutana nao mara ya kwanza. Na kaka hao wawili wakasema, tuache tuketi kando ya mti ili tupumzike, tule na tunywe. Hivyo akakubali na kuusa ushauri wa mbwa mwitu na kuketi kando ya mtu. Na bila kushuku chochote, walikuja nyuma yake na kumtupa ndani ya mto. Wakamchukua binti ya mfalme, farasi, ndege na kwenda nyumbani kwa mfalme mkuu wao. Oh, Mungu mkubwa. Tumerudi nyumbani na ndege wa dhahabu na zaidi. Vyote hivi tumevipata kwa juhudi zetu. Kisha kukafanywa sherehe kubwa. Lakini farasi hakula, ndege hakuimba, na binti mfalme alilia. Kitinda mimba naye alianguka ndani ya mto. Kwa bahati nzuri ulikuwa umekauka, lakini mto ulikuwa mrefu sana hadi hakuweza kutoka. Kisha mbwa mwitu mzee akaja tena kumwokoa. Kama ungenisikiliza, hakuna baya lingekufika. Lakini wewe ni rafiki yangu, siwezi kukuacha hapa. Kwa hiyo uguze mkia wangu na ushikilie kwa nguvu. Alimvuta kutoka mtoni. Kaka zako wamepanga kukuua iwapo atakupata kwenye himaya. Kwa hiyo alimvalisha kama mwanaume maskini na kwenda kwa mfalme kisiri. Na kabla ya kufika milangoni, farasi alianza kula, ndege akaimba, na binti mfalme akaacha kulia. Kisha akaenda kwa mfalme na kumwambia kuhusu ubaya wa kaka zake. Walikamatwa na kuadhibiwa. Kisha yeye akapewa binti mfalme tena. Na baada ya kifo cha mfalme, alikuwa mrithi wa himaya yake. Baada ya muda mrefu, siku moja alikwenda kutembea msituni na kukutana na mbwa mwitu mzee. Akambembeleza akiwa na machozi machoni mwake amuue. Tafadhali rafiki yangu, na kuomba huu msaada mmoja tu. Tafadhali uutekeleze. Kijana huyo mdogo anakubali kwa huzuni. Na punde tu mbwa mwitu alipouliwa, iligeuka na kuwa mwanaume. Na kama ilivyokuwa, mbwa mwitu huyo alikuwa kaka ya binti mfalme, ambaye alikuwa amepotea kwa miaka mingi sana.